saba. Akapema, tuzo shamba. Salama tu. Kwa hivyo zimekuwa ni mzuri mzuri. Sana. Yajua kazi za shamba zinatushusha sana. Mimi kwa kuna kitu nafikiria. Hivi kwa mfano tukamwambia mzee Thomas atafute vijana angalau hata wawili wakusaidia kazi za shamba. Haiwezi kubali. Hapo labda umwambie wewe. Mimi haiwezekani, atakuwa yale yale. Yale yale yapi tena? Unauliza yapi? Hata sema tumeshindwa kazi, maana yake atuletee mke mwingine. Wewe subutu, ameleta yapi? Aongeze mke mwingine kwa msingi ipi? Yeye hapa hawezi kuwa mke mwingine. Sasa subiri, mimi ndo nitakayemwambia. Hapo labda wewe ndio umwambie, lakini mimi hapana, naogopa. Basi dada, hilo limeisha. Basi kuja mimi niende jikoni nikakuandalia chochote. Sawa. Hii tuje tupige story hapa. Sawa. Haya. Tunamng'ang'ania hapa, mimi nampenda kwa nini? Sasa nataka yote ndio yanuie. Yatimie. Atanijua mimi ndio mbachika. Aliona watu wakianza kupendana kote duniani. Yaani mwenye mmoja afi mimi nitampenda kwenye hili. Sasa nataka yote na yanuie ya mkuti. Mwanangu, nini ulichokifanya hapa? Umekula kisakula? Hapana mwanangu. Hivi mama, ninapokuuliza unaona mimi mjinga, si ndio hivyo? Kwani kuna nini mwanangu? Mama. Mara ngapi nakwambia usiye chakula cha mamdogo? Hivi ninavyoongea unaona kama mimi ni mjinga, si ndio hivyo? Kwani tatizo liko wapi mwanangu? Hapana, sio tatizo liko wapi. Tatizo lipo mama. Mimi huaga naongea sio mara moja au mara mbili kwamba mama chakula cha huyu mamdogo usile, lakini mama hutaki kuelewa hata mara moja. Hivi nakuaje? Mama huyu sio kukaa naye karibu kabisa kabisa, sio mtu mzuri kwako huyu. Huyu mama mtu mbaya sana huyu. Sindio? Dada vipi? Na hapo hicho ni kwa nini unatoka huko unatoka huko unakuja kumwaga hapa chakula? Yaani umetoka fosi huko unatoka huko. Wewe mama. Umetoka fosi huko unatoka huko unakuja kupiga tiki chakula. Ni adabu kweli? Nakuomba hata mara moja usije kasubutu kumwandalia mama yangu chakula. Sitaki hata siku moja nione mimi mama yangu anakula chakula chako wewe mama. Lakini kumbuka mama yako ametoka shamba amechoka, angeenda saa ngapi chakula? Sitaki sasa, nimesema sitaki mama yangu ale chakula chako, silazimishe. Tena sipendi na sipendi, sihitaji hata siku moja. Sitaki hata kabisa mimi. Wewe mama, nini? Mbona hivi? Na wewe hayakuhusu. Mwanangu Brighton. Mbona unapenda kuwa mgonzi mgonzi tu kila wakati? Mbona una matatizo yake tena? Ni sarani usiki vipi sasa wakati naona mnabishana na mama? Hebu mama niambie kuna nini? Mwanangu Chenga. Mimi nimwandalia mamako mkubwa chakula.
Kaka yako Brighton ametoka huko atakako amkuja ampige teke chakula. Sasa unavyosema anihusu, yani si nihusu kwa nini wakati mimi namuuliza mamangu, nakuuliza nimekuuliza wewe mimi. Na hata kama ukiniuliza mimi anakuhusu nini? Ah, ongea na mamako, mkakae kule na mamako, na unaongea na mimi na. Lakini dada, roho inauma sana. Mimi nilipoteza muda wangu, nimekuandalia wewe chakula, afu mtoto wako anakuja kumwaga chakula kweli? Ndugu wangu, namba msameni mtoto. Hajiwe likendalo. Haya dada, sawa. Twende. Eti mtoto, mtoto ndo mali inanukaga usiku tukilala hivi. Unanuka mwenyewe. Mama nisikilize. Unajua mpaka sasa hivi nakuja kuona mimi ni mbaya. Unaona kama nimekosea heshima, lakini sio hivyo mama yangu. Mimi nakupenda sana. Naomba usisubutu kule vichakula. Na mje mchukue vyombo vyenu. Sisi twende. Katia vyombo vyao. Na wakati mama na wewe unakuwa kama mtoto. Kila siku tu nakwambia sio wewe tu. Wewe tu.